Hujambo mtazamaji popote ulipo, popote pale unapotazama taarifa za KTN News mtazamaji, ikiwa inaelekea saa 10 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii, ni kuarifu na taarifa kuu ambazo tumekuwa tukizifuatilia karibia mchana wote siku hii ya leo. Hizi ndizo taarifa. Jina langu ni Ali Manzu. Viongozi wakuu wa madaktari humu nchini wameongezewa siku 5 zaidi ili kusitisha mgomo wao, na endapo watakosa kufanya hivyo basi watahudumia kifungo gerezani. Jaji wa mahakama ya kusuluhisha mizozo ya wafanyikazi na waajiri Helen Wasilwa alifanya mabadiliko hayo baada ya wiki 2 ambazo alikuwa amewapa hapo awali kusitisha mgomo wao kuisha bila mwafaka wowote. Viongozi hao walifika mahakamani asubuhi ya leo wakiwa wako tayari kwenda gerezani kuhudumia kifungo chao. Sasa watalazimika kufika tena mahakamani siku ya Jumanne wiki ijayo. I'll further suspend the sentence that I issued, and I'm suspending it for 5 days. 5 days which expire on 31st. Because on 31st, I want to come back and hear the parties. The parties meaning that if there are responses from the other parties on this application for review dated 24th, they should respond so that we come back together on 31st of this month, that is on Tuesday next week. We hear if we need to review. If you are negotiating, and that is not what is before me. What is before me is the application for content. And I let it be clear that I'm not hearing the application for negotiation. But if this court is given an opportunity by the parties that are negotiating to come and ask this court to also help in those negotiations, I'll do it. But as you know, I cannot meddle into the parties' affairs until I'm invited into it. So I'm only dealing with that issue, but I've heard what Masese has said. I also know that this court actually has wide powers and can enter into this arena of the negotiations and resolve this issue. So I'll suspend this sentence further, so the doctors will not be going to jail today. They have 5 more days. And this 5 days is not for negotiation in my view. It's for calling off the strike, because I'm dealing with the case for contempt. It's for calling off the strike. The negotiations are the sidebar. But you are allowed to continue with the negotiations. So we come back on the 31st. The respondents, you have 3 days to respond to this application that has been filed. And when you come back, we can have more directions on the Tuesday of 31st of January. Naam, baada ya uamuzi huo kutolewa mapema hii leo kuongezewa siku 5 zaidi, mtazamaji, madaktari hao waliweza kufanya mkutano na wanachama wao katika sehemu ya Railways hapa jijini Nairobi, ambapo walijadili mambo mengi sana, taarifa ambazo hapo awali tuliweza kukuletea kwa njia moja kwa moja katika taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza. Mkutano huo unaarifiwa kwamba umeisha alasiri hii, lakini vile vile mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed alikuwa kwenye mkutano huo na amefuatilia kile ambacho kilikuwa kikiendelea, na hivi sasa tunawasiliana naye akiwa katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Hussein, kando na yale ambayo yameweza kutolewa ama uamuzi uliotolewa mapema hii leo kwamba kuongezewa siku 5 zaidi na kwamba watakutana tena katika mahakama ya Milimani ile ya kusuluhisha mizozo siku ya Jumanne asubuhi, madaktari walipokutana, labda unaweza kutupa taarifa walijadili masuala gani hasa? Na shukrani Manzu, kwa kweli madaktari walifika kwa maelfu katika eneo la Railways mapema hii leo ili kuweza kuonyesha umoja wa madaktari katika muungano wa KMPDU. Basi baadhi ya masuala ambayo waliweza kugusia ni kuwa ni swala la ile makubaliano ya mapatano ambayo yanaendelea kati ya serikali na madaktari. Viongozi wao wakiongozwa na katibu mkuu Bwana Omo Oluga pia alisema kuwa hawana budi ili kupatua hiyo makubaliano mapatano au ile CBA ya mwaka 2013. La muhimu ambao waliweza kugusia ni kuwa wao hawatafanya mazungumzo bila mtu wa mapatano. Itakumbukwa shirika la KMA ambao pia viongozi wao walifika hapo. Bwana Lukoya Tuoli alifika hapo kuweza kutoa wasia wakuu tofauti. Wakifika hapo walisema wao hawatafanya bila ule mtu wa mapatano ili kuweza kupata suluhu ya haraka na ile mwafaka. Manzu. Naam, kwa upande mwingine labda
msimamo wao ni kwamba kufikia jana nadhani ulikuwa ukizungumza nao na kwamba walikuwa tayari kwenda gerezani kuhudumia kifungo chao cha mwezi mmoja, lakini sasa muda huo ni kana kwamba ni wameongezewa mpaka siku ya Jumanne. Hivi hawajaonyesha nia ya kwamba wanarudi nyuma kukaa chini tena kuona namna ambazo watakuwa ni wenye kusuluhisha mgomo huu ambao unaoendelea? Na Manzu, taswira ambayo ilishuhudiwa katika eneo la Railways mapema hii leo iliweka wazi na nia bayana ya madaktari hao kusema kuwa wao hawatarejelea nyuma na kuwa swala lao, kauli mbiu yao tu ni moja, ni kuwa wanataka ile makubaliano mapatano au kupenda CBA ya mwaka 2023 iweze kutimizwa na serikali ya Kenya. Itakumbuka kuwa muda mchache tumeweza kumsikia mkuu wa magavana Bwana Peter Munya akiweza kugusia swala zima ya kusema kuwa ile CBA ya madaktari kuwa haikufuata kuangazia kuwa serikali ya kaunti na serikali ya taifa, lakini madaktari wao kwa upande wao wanasema liwe liwalo, wao hawatarejelea nyuma na kuwa viongozi wao wako tayari kuweza kuingia gerezani ili alimradi waweze kupata ile CBA. Manzu, asante sana Hussein kwa taarifa hiyo, baada ya kuwa siku nzima katika viwanja hivyo vya reli pale na vile kufuatilia taarifa hiyo katika mahakama. Mtazamaji, tutakuletea taarifa zaidi kiukamilifu kuhusiana na mgomo huu wa madaktari ambao leo pia vile umekuwa ukiendelea bila mwafaka wowote, na hatuoni dalili ya madaktari hao kusitisha mgomo huo, labda tukisubiri katika siku hizi zijazo iwapo wataitwa tena kwenye mkutano kati ya viongozi hao wakuu kutoka KMPDU na mwajiri wao ambaye ni Wizara ya Afya kutoka upande wa serikali. Tuendelee na taarifa zaidi. Na seneta maalum Beth Mugo amempa changamoto kiongozi wa upinzani Raila Odinga kutoa idhibati kuwa shirika la ujasusi nchini NIS linaendeleza njama za kuiba kura mwezi wa Agosti. Seneta Mugo aliyesema haya akiwa mjini Mombasa na kuongezea kwamba madai hayo ni potofu iwapo yatakosa ushahidi, akiwaonya upinzani kuacha sehemu ambazo zitawagawanya Wakenya kabla ya uchaguzi mkuu. Najua wale watu wa porojo ni nani, na sasa tunawaambia loud and clear, ikiwa naogopa uchaguzi wakae kando. Ndio hiyo. Ikiwa wanataka kuendelea na uchaguzi wawe wangwana, waje kwa uwaja, tuheshimiane, tufanye competition bila kila wakati ukifungua ni kutisha, mtisho, wataiba, watafanya hii, sijui walilelewa wapi. Naam, kwingineko makamishna wapya katika tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC wakiongozwa na mwenyekiti wao Wafula Chebukati na afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba mapema hii leo asubuhi walifanya ziara katika majengo ya bunge na kukutana na spika wa bunge Justin Muturi na mwenziwe kutoka upande wa seneti Ekwe Othuro. Maspika hao walihakikishia tume hiyo msaada wao kwenye maandalizi ya uchaguzi mkuu mwezi Agosti. So engage with as many of us as possible. We may not necessarily agree with what you decide to do after that engagement, but you will have engaged us. So at any event, we cannot have 100% acceptance of your programs, but at least when everybody knows this is what you are doing, you have already explained yourself, you want to do this because of various reasons. Whether we agree or we don't agree, you have told us. The stakes are pretty high in elections. I am a firm believer the elections in Kenya, there is no small or big election. A presidential election affects a voter. An election for maybe the lowest person, the MCA, affects the same voter. So I am strongly persuaded that in the Kenyan context, holding all those elections at a go is extremely important. After counting votes, we shall announce who has won the election based on the votes we have counted.
And that's a decision we have to make. It's a constitutional duty which we must deliver. As the Secretariat, our commitment to ensure that the commissioners settle in as soon as possible remains steadfast, and we're going to do that, that they settle down, and we do whatever is possible to prepare them to be fully engaged with the preparations of the coming elections. Moja kwa moja mtazamaji, hivi sasa tunaelekea katika studio zetu vile kumpata mwanahabari Mark Namaso ambaye amefuatilia taarifa hii ya ziara ya viongozi wakuu katika tume ya IEBC mapema hii leo. Labda cha mno zaidi, kando na yale ambayo aliweza kuzungumziwa kwenye mkutano huu Namaso, wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu na vile tuna zoezi ama shughuli ile ya usajili wa kura, kuna chochote ambacho aliweza kugusia? Kumbuka Manzu, kumekuwa na mdahalo mkubwa kwenye bunge la kitaifa kuhusu swala la matumizi ya mfumo wa dijitali au mfumo wa kutumia madaftari katika usajili ama katika upigaji kura ambao utafanyika mwezi wa 8. Kumbuka tume ya IEBC hivi leo maafisa wa tume ya IEBC, kwa mfano afisa mtendaji mkuu Ezra Chiloba alikuwa anazungumzia swala la tume hiyo kujaribu kutafuta fedha zaidi kutoka kwenye hazina ya kitaifa au National Treasury, fedha ambazo zitatumika katika kuweza kuweka teknolojia ambayo itatumika katika kutuma matokeo ya uchaguzi, ambapo watakuwa katika kila kituo cha upigaji kura wakituma matokeo. Walikuwa wanazungumzia swala la teknolojia ya satellite ambayo itatumika wakati mwingine ambapo mitandao ya simu haitafanya kazi. Bila shaka ni swala ambalo pia wamesema walikuwa wakizungumza na mamlaka ya mawasiliano nchini ama Communications Authority of Kenya. Pia swala hilo pia walisema kwamba watakapofika mbele ya hazina ya kitaifa watazungumzia swala hilo ili wazidi kuongezewa fedha. Wanasema kwamba mgao wa ziada au supplementary budget kutoka kwenye hazina kuu ya kitaifa ilikuwa inawapa bilioni 2 tu, lakini hao wanasema pia wanahitaji bilioni 10 ili kuweza kufanikisha uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Manzu, hizi fedha ambazo wanazozihitaji hivi sasa labda ni katika zile ambazo zitasaidia kwenye kuendeleza ama kuanzisha shughuli hii ya uchaguzi mkuu, ama ni katika kuendeleza pale ambapo waliachiwa? Wanasema kwamba kumekuwa na mabadiliko kwenye sheria na mabadiliko hayo yameongeza mahitaji. Kwa mfano, idadi ya vituo vya upigaji kura vimeongezeka. Mwaka wa 2013 walikuwa na vituo 1031, lakini mwaka huu watakuwa na vituo 1044. Na pia kuna idadi ya watu ambao watakuwa wakipiga kura katika kila kituo. Sheria mpya imeongeza kwamba idadi itaongezeka kutoka kwa watu 500 katika kila kituo hadi watu 700, na hapo unaona kwamba mahitaji ya fedha yanazidi kukua makubwa zaidi. Pia hapo ndipo inawabidi wazidi kuweka shinikizo kwenye serikali ili fedha ziongezwe ili uchaguzi wa mwaka huu uweze kufanikishwa. Manzu, asante sana Mark Namaso kwa taarifa hiyo ambayo umeifuatilia katika majengo ya bunge, kuangazia pia kile ama shughuli inayoendelea katika sehemu ile. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi, tuende sasa kwenye masuala ya usajili wa kura pamoja hata na usajili wa kitaifa ni vitambulisho. Na kamishna wa kaunti ya Kisumu Maalim Mohamed amewaonya maafisa wa usajili katika sehemu hiyo ambao wanaoshiriki ama kushirikiana na makundi ili kuwalaghai wa Kenya ili waweze kujisajili vitambulisho vya kitaifa kwamba hawatofutwa kazi pekee bali hata wataangukiwa na mkono wa sheria. Haya yanakuja baada ya wananchi kulalama kuitishwa kati ya shilingi 100 hadi shilingi 350 ili kupigwa picha na pia stakabadhi zao za usajili kukubaliwa. Kamishna wa Kisumu Maalim Mohamed amesisitiza sera ya serikali kuwa vitambulisho vya kitaifa vinatolewa bila ada yoyote. Tayari ametoa amri kwa msajili mkuu katika kaunti ya Kisumu kuchukulia hatua afisa yoyote ambaye atakayepatikana akienda kinyume na agizo hilo la serikali. I came here to apply Friday, but I was told that I should come with 100 shillings for photo. I want to apply for the ID, and I was told to prepare 150 for the photograph, the birth certificate, and the photocopy of my father's ID. Kwa dio mali ya kipande anachukua 150 kila mtu hati ya picha. Sijui ni hiyo ya kufanya nini hiyo 150. Nimekuja hapa Aero ku apply ID
Nimepata mtu kwa ofisi sasa. Nimesema ati nitoe 350. Nimetoa 200 alafu 150 ya picha. I was able to talk to the county registrar of persons who is also coordinating for this region. And we have agreed he should conduct a very thorough investigation with immediate effect. If there are cartels, what we call the middlemen, who normally hang around the corridors of our offices, particularly where we issue passports, ID cards, and are purporting to be our officers, then that is a subject also for investigation, because deputy county commissioners have been told, and the security apparatus, to make sure we have no such cartels in our offices. We don't need middlemen for Kenyans to get their ID card. They must have free access to our offices, because you have an open door policy, and that they will be attended to. Kwingineko, chama cha Amani National Congress yani ANC kimeonya kwamba huenda mpango wa chama cha Jubilee kuzindua kadi maalum za wanachama almaarufu smart card unanuia kufanikisha uvurugaji wa sajili la wapiga kura nchini. Katibu mkuu Geoffrey Osotsi amesema utaratibu unaotumika katika uendeshaji wa shughuli nzima na wana Jubilee unatilia shaka uhuru, wazi na uadilifu wa maafisa ama afisi ya usajili na wa watu na ile ya tume ya IEBC. Serikali ya Jubilee kama kweli wako serious na hii mambo ya voter registration, wako na ile orodha ya watu milioni 9 ambao wako na vipande na hawana kura. Wapublish hiyo majina ipewe ma chiefs in their various areas, DOs, hawa watu wapatikane, waweze kufikiwa, waregister kuwa voters. Hiyo itakuwa njia rahisi kuliko serikali iko na data lakini itaki kupublish hiyo majina. It is making it difficult for everyone. We know those people, let their names be published, and those people will be available, they will be registered as voters. Na mtazamaji, sasa tuende kwenye taarifa ambazo zinazofungamana na baa la njaa ambalo linaloendelea kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali hapa nchini. Na mbunge wa Fafi Bare Shila ametoa wito kwa serikali kutangaza hali ya ukame na baa la njaa kwa ujumla humu nchini kuwa janga la kitaifa. Shila amesema iwapo hatua za dharura hazitochukuliwa katika muda wa siku 7 zijazo, basi huenda watu zaidi wakapoteza maisha yao. Shila amekosoa hatua za sasa za serikali kukabiliana na njaa kwamba ni za kuchelea, huku hali ikizidi kuwa mbaya zaidi. Here the national government saying that they have set aside 1.6 billion shillings. To us, that's a marriage. It will never come, because we have been told many times it is going to come and we have not seen. We are being told that food is being supplied. I'll give you an example. In Fafi constituency, Fafi sub-county, 100 bags of beans and 100 cartons of nutrients supplements has been given. And it has been dumped at the headquarters. Fafi is big. To take them to locations, it is again a nightmare, because there are no transport. And when we divided it, we found that each location is getting 4 bags of beans. How will the whole location eat, 4 bags of beans? And whom are you going to give? And whom are you going to deny it? I'm telling you, the government should wake up from the slumber. This is not what we deserve. We need an urgent things. We don't need boardroom meetings. We need food, water, and medicine very urgently. For instance, orders have been given for those food, for the children, the nutrient supplement. They say it again, the order is that it should be taken to health centers.
We don't have health center. Most of the places they don't have health centers. How do we distribute it? Na moja kwa moja basi mtazamaji, ili kuweza kupata hali halisi ya uzito wa baa la njaa hapa nchini Kenya. Hivi sasa ninaungana na mwanahabari mwenzangu ambaye amesafiri na kuelekea sehemu ya Lokichar kule kaunti ya Turkana. Alikuwa maeneo ya Eldoret mapema ile asubuhi, lakini tunavyozungumza hivi sasa bila shaka Elvis uko maeneo ya Lokichar. Hali ikoje kuhusiana na tatizo hili ambalo linalolikabili taifa la Kenya kwa sasa? Barabara Ali Manzu, kama ulivyosema, kwa kweli nipo eneo la Lokichar, kaunti ya Turkana, ambapo kuanzia mida ya asubuhi ambapo tuliweza kufika eneo la Kainuka hapo mapema, tukaweza kuzuru tu kuangalia jinsi hali ilivyo, hasa tunaoviona jinsi wakazi wa maeneo pale lile baa la njaa limeweza kuathiri hadi hata tunaona kwamba hawana uwezo wa kuweza labda kujistiri ama vile kujitafutia maji. Alifika eneo fulani ambapo tuliweza kuona pia maji ambayo yapo tu ni ya chumvi, na wenyeji wanasema yale maji kwa kiwango moja ama kingine huwa inawaathiri hasa labda viungo mbalimbali vya mwili hadi labda kuwafanya labda waweze kukosa mkojo kwa siku moja ama mbili. Hiyo ndio hali tu ambayo tutakuwa tunatathmini, na kama mpigaji picha wangu labda anaweza pata jinsi labda kina mama, wazee, ajuza walivyojiketia, hawana labda tija yoyote ya kuweza kuzunguka eneo moja ama jingine kujitafutia chakula, ila labda kuja kuketi kwenye kivuli kama hichi ili labda kuweza kujistiri na jua ambalo kwa kiasi moja ama nyingine inafanya ngozi yao inaweza kubambuka, zingine zinaweza kupauka. Kwa kweli ni hali ya kusikitisha. Kwa hiyo bila kupoteza muda nitaweza kuzungumza na mzee mmoja ambaye ni mzee ambaye anawasilisha labda ili baraza zima la eneo la Lokichar aweze kututaarifu tu kuhusiana na ili baa la njaa ambalo limewasakama kwa kiasi kikubwa. Shukran sana mzee kwa kuweza kujiunga nasi. Labda tuambie majina yako ni nani na ili baa la njaa katika eneo la Lokichar limeweza kuathiriki vipi? Jambo KTN. Bari yako. Mimi ni mzee Moses Kuya kutoka Lokichar, Turkana South, ambaye sasa niko katika hali ya disaster. Disaster ni hali ya njaa. Hali ya ukame kali sana. Ukame imekuwa ya 92, 93. Wakati mahindi yolo ilitoka sijui Amerika sijui wapi na wapi, ama watu walikula ile mtama ambayo ilikuwa nachanganyika na mchanga. Ile mchanga ule mimi tena ndio nilikuwa kama assistant chief wakati ule, wakati wa mjumbe bwana Angelei ambaye aliyokupa wakati ule. Mimi sasa naona mbuzi yangu ilikuwa ni 1,000 na kitu, imekwisha 500. Nimeshindwa nitaweka wapi. Ile zingine ambaye nabaki yote ni ya kukwisha. Na sio mimi peke yangu. Kila mtu tulikuwa na msema sausi msema. Nashikwa na hiyo tabu sana. Nafikiria sana sijui serikali wangu ya Jubilee iko wapi anisaidie. Serikali yangu wa county imeenda wapi? NGOs, makanisa na wengine wameenda wapi kunisaidia? Wakati ule kuna watu ambao walinisaidia ile mbuzi ambayo ilikuwa na kufa. Walikuwa natoa 2,000 kwa mbuzi moja, hata kama naeleke kufa, walikuwa natoa shilingi 2,000. Anaambia mtu aweke, wakati mambo ukame itakapokwisha itaweka hiyo pesa mpaka anunue mbuzi nyingine. Ndio, labda mzee, kwa kuweza kukukatiza, labda ukame unajiri wakati ambapo wanasiasa wamejitokeza na kuwataka nyie kama wakazi wa maeneo mbalimbali mwa nchi mweze kujitokeza na kuweza kujisajili kama wapigaji kura. Je, auoni kwamba ni ukweli kinzani kwamba mnatakiwa mweze kujiandikisha kupiga kura ilhali hamna hata maji ya kuweza kujistiri? La, hii ni mpango ya Mungu ambaye imepangwa tangu awali, kulikuweko imepita. Na hii naye imejitokezea. Sio mpango ya mtu, sio mpango ya nani, mpango ya Mungu. Sasa saa hii tunaomba serikali atuingilie, atusaidie kwa njia yoyote vile ambaye inaweza kutusaidia, sababu wamama nini
maji imesama chini zaidi, kama ilichimbwa puti 10 ama 20 ama ngapi, imesama chini sana. Sasa maji imekosa, chakula imekosa, chakula ile kidogo naleta kwa duka imekuwa bei kali mno. Sijui sasa tutafanya namna gani. Tunaomba tu, narudia, serikali yangu ya Jubilee, serikali yangu ya county, serikali yangu ama NGOs, kanisa na wengine Oxfam na wengine watusaidie, watutafutie namna ya kusaidia maisha ya binadamu ya Turkana mzima, sio Lokichar peke yake, kila pale. Tafadhali naomba. Ndio. Labda mzee, kabla sijaweza kuja kwako, acha niweze kumsikia kwa huyu bwana wa pili. Tupe tu maoni yako, labda jina lako na hisia zako kuhusiana na hili bala njaa. Ndio. Nitakupatia jina peke yake, mnajui Kiswahili, mnajua Kiturkana. Jaribu tu Kiswahili, manake ni televisheni ya Kiswahili. Tafadhali. Najui Kiswahili. Ndio. Haya, zungumza. Sasa mimi naitwa Peter Lokeno Alim. Natoka South Lokichar. Sababu hakuna maneno tunatafuta tu maneno ya usaidizi peke yake katika Turkana mzima. Kwa hivyo Naam, kidogo hapo picha yetu inaganda kutokamana na hali ya ugumu sehemu hiyo, lakini naarifiwa imerejea tena. Labda tumpe fursa tu kidogo tu mwanahabari mwenzangu wapate kumaliza. Wenzemi. Sasa ile mtu hako na pengine 5, pengine 10, ako pande ile na Pokoti, anaishi na Pokoti pale, karibu na milima ya Pokoti huko. Ukukuja upande wa Kalapata, Lokichar, hakuna kitu utapata, hata mbuzi nini. Ni wamama peke yake na ukame tu, inalala kwa miti moja tu. Sasa hapo peke yake ndio nasema tusaidie kweli. Kama ni serikali ya Jubilee, atusaidie sisi kabisa. Atusaidie. Sasa mimi nasema tu hapo kwa upupi. Ndio. Labda nikiweza kuzungumza na huyu kijana ambaye vile vile tunamuona katika maeneo haya. Vipi bwana, anakuita nani? Naitwa Benson Erega Yukom. Labda unaweza kututajia maeneo ambayo yamekabiliwa kwa kweli na ukame huu? Tunaweza zungumza. Basi mkubwa, nadhani hapa hivi area yetu tumeumia sana. Kwa ile matarajio ambayo wazee wamesema, tumeona wengi ambaye wameumia kujua ukame kama watu kutoka reserve. Sisi watu wa town pia tumeumia, wengine ambaye hawajisaidii kwa vyovyote vile. Yaani ingawaje ile usaidizi ambayo ungekuwa natarajia yote imezama chini. Hatuoni hata ya sahi. Sahi tuko tunaumia sana. Kwa wale ambaye wanatusaidia. Kwa wale ambaye wanatusaidia tunaona nini? Tunaona ukame imetukaribia sana. Ile usaidizi ambayo tungepata imezama sana. Na hiyo njaa imeenea watu wote kote nchini ya Turkana South. Ukienda upande ya Lokwamosing watu wanaumia sana. Ukienda upande ya Kalapata watu wanaumia sana. Ukijaribu tu namna yoyote utembelee hizo nchi yote, uangalie tu vile watu wanakaa, na kuna kama vile mbuzi hakuna area hiyo. Saa hizi wanashambuliana Wapokot na tena ukame na wasidia. Ndio. Nadhani. Shukran sana. Labda hiyo ni maoni tu kutoka kwa mmoja wa jamii hii ambaye ameweza kusema kwamba wameweza kusakamwa na baili la njaa. Ukame ambao umeweza kuathiri maeneo mbalimbali humu nchini, tukianzia maeneo ya Marsabit, tuende Kitui, labda maeneo labda kule ukanda wa Pwani, na vile vile maeneo tu ambayo yako kaskazini mwa nchi, ambapo tumeendelea kuona kwamba hili baa limeweza kuendelea kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo tutakuwa tunazuru maeneo mbalimbali ikiwemo mji mkubwa wa Lodwar na viunga vyake, ambapo tutakuwa tunadadavua tu jinsi wakazi wanavyoishi, hasa wakati huu ambapo ukame umeweza kulisakama ama taifa la Kenya. Manzu. Asante sana mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei ambaye yuko katika sehemu ya Lokichar pale kaunti ya Turkana. Tutakuwa naye katika taarifa zetu za siku zijazo, manake anazunguka sehemu hiyo kuangazia na kutuletea ripoti kuhusiana na baa la njaa ambapo kwa sasa limeathiri takriban sehemu yote hiyo
ya kaunti ya Turkana. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Kumbuka pia kwenye taarifa hizi tuko na mahojiano jioni hii ya leo ama alasiri hii tutakao kuletea hapa studio, na vile tutaendelea kusikiza baadhi ya wanahabari wenzangu na taarifa ambazo wametuandalia kuhusiana na matukio mbalimbali. Napumua kidogo tu, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.